Nikakuja na Biblia na nikakuja na Kurani. Kwa wale ambao hawakuwa, nilitoa hata aya katika Biblia na katika Kurani. Katika Biblia tumeonywa. Walawi 20:13, mnaambiwa Mwenyezi Mungu anasema, kama mwanaume yote akilala na mwanaume mwenzake kana kwamba ni mwanamke, basi wote wawili ni lazima wauawe. Sio mimi nasema, ni Mwenyezi Mungu. Sikilizeni maandiko vizuri. Kwani wamefanya jambo lililochukizo, watawajibika kwa umwagikaji wa damu yao wenyewe. Ukifanya ushoga, ukifanya usagaji, na Mungu anasema muuawe. Hatutabembelezana nchi, tutafuata katiba ya Mungu sisi. Quran An-Nisa sura ya 16 inasema, na wale wanaume wawili wanaofanya uchafu, yani wanaume kwa wanaume, miongoni mwenyu waadhibuni wote. Kwa lugha ya kimombo, discipline them. Hatuta eti Marekani inakuja kusema demokrasia, demokrasia wanaume wapandane kama mbuzi. Demokrasia wanawake wapandane. Hiyo si demokrasia, hiyo ni ushetani. Na nyinyi viongozi msiogope. Mimi nimewaambia mkitaka mchukue visa yangu. Visa tunayotafuta duniani ni visa ya ufalme wa mbinguni. Tusiogope hizi vijikaratasi vidogo. Tusiogope hizi sheria zao. Wazungu walikuja hapa Afrika, wakatutoa katika utamaduni wetu, wakatudhulumu, wakatufanya wakimbizi wa ndani kwa ndani, wakaua wazee wetu, wakawanyang'anya ardhi, wakawatesa, hata wakawafanya kama slaves na kuwauza kama mifugo katika mataifa ya nje, ili Waafrika waende wafanye kazi chafu chafu. Leo hata mfano ikitolewa katika sinema, eti watu weupe ndio malaika, watu weusi ni mashetani. Hata katika vitabu, jamani, fungueni macho nyinyi Waafrika. Fungueni macho. Shetani, alama ya shetani ni mweusi. Hakuna siku utaona shetani mweupe. Hata katika sinema, mwizi, muuaji, mbakaji, mtu mbaya ni Mwafrika. Hawezi yeka mwizi mzungu. Hawezi yeka shetani mzungu. Ni kwa sababu wamedharau hata ngozi yetu. Ukienda saa hii kule kwao, wanabagua Waafrika. Munaitwa monkeys. Munaitwa kila aina ya majina. Gorilla, chimpanzi. Na mnacheka hapa mnasema wazungu, wazungu. Eti mzungu akishuta ni marashi, Mwafrika akishuta ni uchafu. Amkeni kumekucha, mukatae haya ya wazungu. Na wazungu muwaite kwa majina yao. Mimi leo namtaja balozi wa Marekani, wiki iliyopita alifanya mikutano na mashoga na masagaji. Na anasema na lugha ya kimombo, eti talking about the democracy and the human rights. Hakuna human rights. Muende musiagane huko kwenyu. Muwapatie visa, muwapatie green card. Chukueni hao mashoga, muwapatie hizo haki za binadamu katika mataifa yenu. Inchi hii ya Marekani imeharibu dunia nzima. Imeharibu milki za Kiarabu kwa vita za mafuta. Imeharibu mataifa mengine kwa sababu ya minerals. Imeharibu kila inchi. Ona Bukaroli. Afrika.